Hii siasa ya tanga tanga itaharibu nchi ya Kenya. Tukiendelea hivyo nchi itaharibika. Hiyo ni siasa duni hiyo. Siasa ya upuzi. Huu wakulima wajalipwa bonus kubwa. Wangelipwa na bonus gani na mume watu wenu mlisimamia factory mmeiba pesa yote. Makatero yale mnachikana nao wameharibu soko. Sasa bonus ingepatikana wapi? Hakuna. Kuongea maneno haujui na speed atuelewe ni ya nini. Kila siku mikutano kwa soko, hey, siwi nini? Oh, mama mboga, siwi mama gani? Angani, nini? Umekuwa kwa serikali miaka nane. Yes. Bure. Ukiwa juu kule. Kwanza wewe ndio ulikuwa mkubwa ndio unazunguka. Haukujua kuna mama mboga? Hai ndio umedisikaba kuna mama mboga kwa sababu kura imefika. Hati mboga mchumi bonda bonda. Mamba ya boga ya tujui. Na boda mama. Hati watu wako kwa CRB. Kuna wako hata kwa CRB kama nyinyi hapo mko mandeni ya 321 million. Mko kwa CRB. Yeye ajui na ana time. Kwa sababu anazunguka kila siku. Unawezaji kuzunguka kwa miaka tano. 5 years.